Wuodhe maromo boksi 700 30 kod 5 manego giromo milion 1.8 mane gweng' ma Mulot bang' jopiny chiwo maling'ling' ne obila. Kaluwore kod County Commissioner Babu Mayet Laktar Omar Ahmed, apedhani ne ok obet mayot bang' rowere moko manomer kendo thichogi gi gin moko kuom joma kuong'no omero ne chako lweny kod obila e kind apedhano. Omar bende okwayo jopiny mondo oriwre kod obila e konyo tieko midhiero mar uso kong' moko puodhi pacho ka. Katika kushughulika OCS na timu yake, wakapenda wakaenda wakanasa pombe box 735 zenye ziko na pombe aina ya mvinyo ya brandy, ingine anaita best gin, ingine anaita power, ingine anaita smart gin. Hizo pombe smart vodka, hizo ni pombe ambazo zinajulikana na ni za chupa ya mililita 250. Katika kufika hapo Kibulot mjini hapo katika kutafukwenda kwa hiyo shopping center, kwenda kwa hiyo mwenye kuuza duka akakataa kufungulia mlango. Hapo ndio ofisa wetu akatambua hapo kuna kasoro. So baada muda wakavunja wakaingia wakagundua huyu ana leseni ya retail ya kuuza, si ya wholesale. Lakini wakiangalia kwa store kuna pombe mingi sana ambayo inahitaji lori ndio itolewe hapo. So the store was operating, the shop was operating as a wholesale, as a depot, not as a retail. So ikajulikana usisi akaona hapa leseni yake huyu ni a retail na yet ana operate a depot. Ikagundua kuna kasoro. So ikakuwa ni muhimu, na kwa vile amejifungia ndani hataki kufungua mlango, ikabidi askari wafunje. Baada ya kuvunja ndio wakagundua kuwa iko shida. Wakaachukua hizo pombe zote wakazileta hapa. Lakini shida ilitokea ni kwamba jana ni kwamba vijana wengi walitatiza kazi ya polisi hawa. Wakaanza kurushia mawe. Ikabidi sasa tutoe polisi kutoka Bomet waje.